Yo, kwa nini Sikubrock? Unakuja kwenye comment, unatukana matusi, unaita majila kina aina, lakini Sikubrock. Unanizungumzia vibaya Sikubrock. Unakaa unaniongelea vile unavyojua wewe Sikubrock, kwa sababu nataka uendelee kuona vile Mwenyezi Mungu anatubariki. Tulipokuwa wadogo mlitutenga, wazazi wenu wakawa wanawaletea zawadi, wanawafanyia vitu, mkatuona sisi machokola. Mlikuwa mnakuja na baskeli shuleni. Mlikuwa mnaletwa na magari yenu ya baba zenu, mkawa mnatuvimbia. Sasa hivi mko wapi? Mnaishi wapi? Zile changamoto na yale matusi yenu na zile dharau zenu na kejeli ndio zimetufanya kuwa hivi tulivyo leo. Sisi ndio wale watoto ambao tumetokea kwenye familia za chini. Tulikuwa tunashindwa hata kununuliwa na baskeli na baba zetu. Baskeli zilikuwa zinauzwa sijui 20,000, 10,000. Lakini wazazi wetu walishindwa kununua kuja nazo shuleni. Hatuwalaumu kwa sababu wazazi wenu walikuwa wana kipato au wana pesa ya kununulia hizo baskeli, hapana. Lakini zile dharau zenu na kejeli za baba zenu kuwakataza kuongea na sisi ndizo zinazowanyanyasa sasa hivi. Hebu jiangalie, babako si ndio alikuwa anakukataza kuongea na sisi? Babako ndio alikuwa anakukataza wewe kuungamana na sisi? Babako akawa anakuambia usicheze na sisi kwa sababu sisi tuna tabia mbaya? Hayaona maisha tunayoishi sasa hivi. Sisi ambao babako alikuambia tunaishi maisha ya hobi, tunaishi maisha mabaya, ndio sisi hapa tunaongea na wewe. Sisi God love family ile pale. Toka mmeongea, toka nimeanza, mnasema hiyo nyumba unaazima. Haya poa, nenda kamtafute mtu atakaye kuazima nyumba wewe usiku sasa hivi. Najua mmeanza kuona aibu, ndio maana comment zenu zimepungua, mbwa nyinyi. Sikia, sisi sio maadui zenu. Njaa na umaskini na magonjwa, umaskini na magonjwa ndio adui yetu sisi sote. Ukinichukia mimi haimaanishi kwamba Mwenyezi Mungu ataacha kunibariki, mbwa wewe. Yaani kunichukia kwako haibadilishi chochote kwa sababu mimi naendelea kuishi. Au sio? Kunichukia kwako kubadilishi chochote. Kama unavyoona maisha yetu sisi ni yale yale ya kila siku. Yendeleeni kusema tuna fake maisha. Okay. Not a big deal. Welcome to the living world. Welcome to the living world. Karibu kwenye dunia ya kweli. Hii ndio dunia ya kweli. Yeah. Usiwe na hofu tena, usiwe na mashaka, usiwe ni mtu ambaye una stress. Yaani kama wewe ni mtu ambaye huna mtu wa kuzungumza naye kwenye maisha yako, basi jua mimi ndiye mtu sahihi wa kuniambia kitu kinachokusumbua. Kama huna mtu wa kuzungumza naye kwenye maisha yako, basi jua kwamba watu walioko ndani ya nguvu ya pesa na jicho la tatu. Kadri ambavyo unachelewa kutoa 100,000 au 6,800 kwa wale wako Kenya au dola 40 kwa wale ambao uko Marekani kujiunga na group letu, ndivyo unavyozidi kuchelewa kukutana na watu sahihi kwenye maisha yako, watu ambao wataenda kubadilisha maisha yako, watu ambao wataenda kukushauri na watazungumza na wewe pale ambapo hakuna mtu anazungumza na wewe. Uenda ukawa una pesa sasa hivi, uenda ukawa una maisha, uenda ukawa una kila kitu, lakini una stress kutokana na kwamba una mtu wa kuzungumza naye kwenye maisha yako. Njoo kwenye nguvu ya pesa na jicho la tatu, utakutana na watu ambao watakubadilishia maisha, watakuongezea upeo wa akili. Na hao watu ni mimi, ni wewe na mwenzio. Achana na hao marafiki fake, achana na hao washikaji ambao wanakudanganya. Jiunge kwenye grupu letu, lipa 100,000 wewe wa Tanzania, wewe uliye Kenya ni 6,800, wewe ambaye uko Marekani, sijui Congo, sijui Zambia, sijui Uganda ni dola 40. So karibu, sisi maisha yetu ndo haya. Maisha yetu ndo haya tunaishi. Na hata wewe unayenitazama una uwezo wa kuishi maisha haya ambayo unaishi. Wewe ambaye unanitazama, ukiondoa hofu kwenye maisha yako, ukiondoa negativity, ukiondoa kukosa amani kwenye maisha, utakuwa na uwezo wa kuishi maisha kama yetu. Karibu kwenye dunia yetu ya kweli. Sisi tunaishi maisha yetu. Hatuna shida na wewe. Labda kama wewe una shida na sisi.